Haya. ODM, wana ODM. Tafadhalini. Wana ODM. Tafadhalini. Ngoje. Tafadhalini, wacha tumalize hii. Ngojeni tumalize hii. Tafadhalini. Tafadhalini. Wanataka dakika moja. Wacha wakutoe dakika moja. I know. We want to honor Baba. Don't push them. My heart is full with lugubrity and melancholy to have lost the Right Honorable Raila Amolo Odinga. He was not only a mentor to me, but also a dad. As an aspiring politician to be, I'm really much pained in my heart to have lost Raila Amolo Odinga. Yeah, and that's why we came here with the students. We came to mourn. For many years. Thank you very much. Today, historia ya ungatuzi na kuhakikisha ya kwamba wananchi kule mashinani wana uwezo ya kujiongoza na kujitawala na kuwa na viongozi ambao wanatekeleza shida za wananchi kule chini. Haiwezi iandikwe bila ya jina ya Raila Amolo Odinga kuwa nambari moja. In short, nasema vipi? Nasema hivi,
Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya, ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele. Wenzetu, Raila alipenda amani. Raila alipenda umoja wa taifa letu. Raila alifurahia akiona Wakenya wakiungana, wakishirikiana, wakijenga taifa lao pamoja. Raila alikuwa mtetezi wa haki ya kila mtu. Pahali ambapo alikuwa anaona hakuna haki, Raila ndio alikuwa wa mbele hapo kuhakikisha ya kwamba haki zimepatikana. Na wenzangu, nawaambia hivi, tunawakumbuka wakina Mzee Jomo Kenyatta na Jaramogi Odinga kwa kutetea uhuru wa nchi yetu. Na kila mara tukiimba wimbo wa taifa, tunasema tunatalinda uhuru wetu na damu yetu na jasho yetu. Leo hii tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali yarudi nyuma. Hatutakubali yarudi nyuma. Tutasonga mbele tukizingatia hizo haki kwa sisi ambao tumebaki na wale ambao hawajazaliwa. Hivyo ndivyo ndugu yetu angependa kuona, na hiyo ndio njia ya kuona legacy yake kama kiongozi wa taifa letu. Yangu ni kusema, ndugu yangu, tuende vyema. Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tulia kidogo hapo nini, tunapewa kitu kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo, wanatuchekelea. Anasema lakini unajua, I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu, sasa tayari najua mnajiongeleshana huko, na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo. Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini najua wakati wetu tukifika
utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu, ndugu yangu, ni kuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako, ukijua ya kwamba twakumbuka wewe na yale ambao umebakisha tutaendelea nayo, na familia yako sasa imekuwa yetu, na tutaendelea kuwalinda na kuwachunga na kusimama pamoja nao kwa wakati wote. Nasema lala salama ndugu. Mungu awabariki familia yako na awafariji na awapatie nguvu, na Mungu aendelee kuibariki Kenya hii yetu, Afrika Mashariki na Afrika kwa jumla. Asanteni sana, Mungu awabariki. Hatutakubali arudi nyuma. Tutasonga mbele tukizingatia hizo haki kwa sisi ambao tumebaki na wale ambao hawajazaliwa. Hivyo ndivyo ndugu yetu angependa kuona, na hiyo ndio njia ya kuona legacy yake kama kiongozi wa taifa letu. Wenzetu, sio siku ya mambo mingi. Nimekuja kuomboleza rafiki na ndugu, lakini siwezi nimalizie nisiposema ya kwamba hata kama leo tuna huzuni na tunaomboleza, lazima kama Wakenya tuchukue nafasi hii, kwa sababu Raila hangeweza kutenda yale ambayo alitenda kama angekuwa amesimamiwa na mama nguvu wa kazi, Mama Aida Odinga, na watoto wake Rosemary, Junior, Winnie na familia yake yote. Kwa Wakenya tunawashukuru kwa kutupatia Raila atumikie nchi, na kwa kumuunga mkono ndio awe na nguvu ya kututumikia sisi wote. Yangu ni kusema, ndugu yangu, tuende vyema. Wenzangu, kastori kadogo tu, sio kubwa. Unajua saa ingine baada ya kazi tukiwa tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo hapo. Kwani mnacheka? Mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Lakini wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, wakina Jaramogi, wakina Jomo, wakina Nkrumah, wakina Mwalimu Nyerere, jameni, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema unajua, wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo, wanatuchekelea. Anasema lakini unajua, I'm very keen kujua. Sasa ndugu yangu, umeenda mbele yangu, sasa tayari najua mnajiongeleshana huko, na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini bado tunataka tutulie kidogo. Mwenyezi Mungu atusaidie, lakini najua wakati wetu tukifika utakuwa hapo kutuambia njia ya kutembea hizo mabarabara za huko. Kwa hivyo yangu, ndugu yangu, ni kuombee kwa Mwenyezi Mungu akurehemu, akulaze na amani na wenzako,
ukijua ya kwamba I want us to make a testament with the people of Kenya. If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned. So when we are talking about a person of the stature of Raila Amolo Odinga, we are seeing in him those strains of justice which are yet to be won. We are seeing in him those strains of peace which are yet to be achieved. We are seeing in him the strains of reconciliation which we are yet to see. We are seeing in him the Kenyanhood being at the center of everything else. May God bless you all. May God lift you up as we bid farewell to Baba. In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. This is the lady who took me out of boyhood. She is a doctor, she is a pediatrician, and she is the one with whom we grew together. But I thought that now, at my age, I don't want her to scratch me, I don't want her to massage me, so I brought her helper, Judith Oburu. Judith Oburu. Judith Oburu here works with NSSF, and she is also an accountant by profession. So thank you very much, Your Excellencies. We have come here tomorrow. We are moving home, and we shall talk to you again when you come to Bondo. And I thank you all for listening to me and giving me this opportunity to listen to you. But please, keep the spirit of Raila burning. We are going to keep the spirit of Raila burning.